Uone huo mugune wako osha hapo. Kama za mwanza ndo aendeli. Nule da zyenge. Unawea. Unawea normal. Tulia wewe, tulia, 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 tulia. Ngoja wewe. Wewe ndio mumba dogo kama tuwezo kama hivyo. Tukama mpaka mpaka ngamia. Kono jago kadongene. Tulia wewe. Tulia ngoza kindu, tulia ngoza kindu. Wewe hizi yako tezi anoa. Mama. Na maminda na alama uda moka ama. Wendo mandi ama. Wendo mandi ama mia su mauta su. Ama se. Mama. Ya kongu na mwede we. Oh noa. Ha? Oh noa we wean. Ona adi yo inyoko na rabela isi. Wana adiyo inyo kwa na. Mbongele kalila. Wangala adiyo na. Wana adagumye kuna ondo. Nage muka mina ake no noa. No noa. Yue yuma aliza ziyana raji. Ile. Ya. Kwa une ngu kama kange kaima. Ii, ngu kama kange kaima. Lea buwe. Aya kwa adilaji. Ambo tila ni clever. Oh, ni tiloba.